Shalom tena ndugu msikilizaji unayetufuatilia kwenye channel yetu ya Leisa Media, lakini pia kwenye channel ya Pastor Legan Solo, ambapo wakati uliopita nilikufasilia ndoto fulani, lakini bado wadau wanaendelea kutuma maswali ya ndoto zinazofanana. Kwa hiyo nikasema kwamba sio mbaya nilete na hii ndoto nyingine ambayo pia imeonekana ni changamoto kwa watu wengi, kwa maana kwamba ndoto wanaituma ambazo zinafanana. Kwa mfano kuna mdau hapa ametuma kwamba yeye anaota ndoto anafua, unakuta anajioa, anaota akiwa kwenye ndoto anafua nguo nyingi sana. Kwa hiyo imemsumbua kutaka kuelewa nini maana ya ndoto hii, na anajikuta kama ni ndoto ambayo inajirudia, hata akiomba, akikemea na vitu kama hivyo, lakini ndoto hii inaendelea kujirudia, anajikuta inajirudia. Sasa anachotaka niseme ni kwamba ndoto kama hii sio ngumu sana. Ndoto ambayo wakati ule nimeifasili na nimekuwa nikirudia mara nyingi, lakini inatokea katika picha tofauti tofauti na watu wengi, kwa sababu kinachowachanganya ndoto ni kwamba anataka kukalili. Kwa hiyo ukiwa unakalili ndoto lazima zitakuchanganya. Na nikakwambia kwamba ndoto unapotaka kuifasili rahisi kabisa, picha yake lazima uiangalie katika picha ya Biblia, kwa maana Biblia inasema nini kwenye picha ya namna hiyo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba katika ufasili wa ndoto ni kwamba tunageuza maandiko kuwa katika mfumo wa picha, na tunaigeuza picha kuwa katika mfumo wa maandiko. Kwa hiyo tuangalie sasa ndoto ya ukiota unafua nguo, tunataka tuigeuze katika mfumo wa maandiko kutoka kwenye picha. Tunagundua kwamba kuna wakati Mungu alikuwa akiwaagiza wana wa Israeli wafue nguo zao, kwa sababu walikuwa na nguo chafu, na kwa sababu hiyo, na lengo la Mungu kuagiza wafue nguo zao ni kwa sababu alitaka kukutana nao, na kwa hiyo kwa sababu alitaka kukutana nao akawaambia jamani fueni nguo, akiwa na maana kwamba, ukisoma vizuri pale, akiwa na maana ya kwamba kwa agano la kale ilikuwa ni ishara ya kujitakasa. Ni kama Mungu alikuwa akiwaambia wana wa Israeli, jitakaseni kwa sababu mimi Mungu nataka kukutana na nyinyi. Kwa picha namna hii sasa, mtu anapoota anafua nguo, kwa lugha nyingine ni mwaliko wa Mungu kumwalika kujitakasa ili Mungu akutane naye. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anataka kukutana na mtu kwa sababu tu maisha yake hayako sawa, na ni mtu ambaye hayuko katika mkao ambao unaeleweka sana, lakini Mungu anakuwa anamwalika ili wakutane naye. Kwa hiyo Mungu anasema mwanangu, jitakase. Kwa hiyo hii ni ndoto ya kuambiwa, kualikwa kujitakasa, kuingia katika ulimwengu wa kujitakasa, kwa maana ya kujiweka sawa ili Mungu akutane na wewe au aseme na wewe katika maeneo fulani fulani. Kwa mara nyingi watu wanaoota ndoto hizi za kufua hawatakiwi kuogopa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ndoto ambayo ni nyepesi kabisa, na inakuwa ina nia nzuri kabisa ya kukuashiria kwamba kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako mwanangu, na kwa hiyo nataka ujitakase, nataka ujiweke sawa na vitu kama hivi. Kwa hiyo hii ni ndoto nyepesi. Na kwa kusema hivyo, leo ni kuache kwa sababu sina ndoto nyingi sana nitaka kufasili. Nitaka tu nikupe mwanga wa hiyo ndoto ambao wadau wengi wamekuwa wakinidokeza na kwa kuirudia rudia mara nyingi. Sasa kama hujasubscribe kwenye channel yetu, usiwe mchoyo, subscribe, bonyeza hicho kitufe hapo subscribe, lakini pia unaweza ukashare hii video kwa mtu, kwa rafiki yako mmoja ambaye ana changamoto ya namna hii hapa, lakini pia unaweza ukalike na ukatutumia comment kwamba mtumishi, sijaelewa vizuri jinsi ulivyotafsiri, basi nataka unieleweshe zaidi nipate mwanga. Lakini pia kama una swali, angalia hiyo namba hapo ya WhatsApp, hakikisha unatuma WhatsApp, usitume sehemu nyingine ukaniuliza. Lakini mara nyingi sio kujichanganya sana, kama unasikiliza jinsi ambavyo tunaelekeza, hauhitaji hata kuuliza kuhusu tafsiri za ndoto, kwa sababu tayari automatic tunatoa elimu namna ya kuitafsiri ndoto. Kwa hiyo tayari wewe mwenyewe utakuwa unaelewa namna ya kufanya. Ni ile tu kwamba watu hawataki tu kujifunza na kutaka kuelewa mambo haya. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba leo nataka nikuage, tukutane wakati mwingine nitakapokuletea aina nyingine ya ndoto ambayo inakuwa ina changamoto kwa namna moja au nyingine. Asante.